Yes. Hey, wadau wangu, nipo Mbagala Chamazi hapa. Mbagala Chamazi kwa Mkongo. Hey, nawaletea nyumba hii hapa. Hii nyumba inauzwa milioni 95. Nyumba inauzwa milioni 95. Eh, hey, nyumba inauzwa milioni 95. Ipo karibu kabisa na barabara. Hapo naiona barabara ndio pale. Mbona shuka pale kwenye daladala. Unakuja kwenye nyumba yako hii hapa hii. Nyumba kali sana wadau wangu mnavyoonekana. Nyumba ipo Mbagala Chamazi hapa kwa Mkongo. Eneo lake limepimwa na kuna hati miliki ipo mkononi kabisa, hati miliki ipo mkononi, title deed. Imepimwa na title deed. Nyumba kali sana kama unavyoona, tuangalie mazingira ya nje kisha nitakuingiza ndani ili uone mazingira ya ndani jinsi ilivyo. Tukague nje kwanza dawa wangu. Yes. Yes. Haya ndo mazingira ya nje. Haya ndo mazingira ya nje wadau wangu. Nyumba ipo kwenye mtaa mzuri. Inauzwa milioni 95. Ina hati miliki. Title deed. Kama unavyoonekana nyumba kali sana mdau wangu. Naomba uniazime macho yako kwa dakika hizi mbili tatu, naingia ndani ya fence kisha nda kuingiza ndani ya nyumba kabisa ili uweze kuangalia mazingira ndani. Asante, tule pamoja mdau wangu. Yes. Nipo ndani ya fence mdau wangu. Cheke kaluli hapo lavotulia mdau wangu. Bonge la jumba. Bonge la jumba limetulia mdau wangu. Cheke kaluli lavotulia ile hapo. Kwa bei poa kabisa, milioni 95. Nyumba ina title deed. Eneo lake na square mita 700. 700 kama na kitu hivi. Na hati kabisa. Nyumba ni ndogo sana mdau wangu kama unavyoona kwenye video. Square mita 700 ina title deed. Check mdau wangu. Tule pamoja uangalie kitu kama kilivyonyooka. Vyumba vitatu vya kulala. Sitting room, jiko na public toilet. Yani nyumba imetimia mdau wangu kama unavyoiona. Nyumba imetimia mdau wangu kama unavyoiona, nyumba kali sana kwa bei poa kabisa ya milioni 95. Ina hati miliki ya title deed. Square meter 700 na pointi pointi fulani hivi. Hapa Chamazi kwa Mkongo. Mita 50 kutoka hii barabara ya mtaa na mita 300 kutoka barabara kuu ya lami. Ndio mdau wangu, tuone kitu iki hapa iki. Napita kwenye kona za nyumba uangalie kubavuni jinsi kulivyo mdau wangu. Tuende kwa pamoja. Hii ni security fence. Kuna CCTV camera. Kuja ukuani huku. Hii ni sehemu ya kufulia nini? Sehemu ya kufulia ukuani. Sehemu ya kufulia. Na hiki ni kama kichoo hiki hapa hiki. Huu ni mlango wa uani. Kuna kisima kirefu ile kwa ndo tanki lake lita 5000 ile pale. Yes. Tuende kwa pamoja mda wangu. Big house city hapa ile. Nyumba imenyoka sana. Bei poa kabisa. Milioni 95 milioni. Unajua kotea jumba ile hapa kwa bei poa kabisa. Yes, na kupitisha ubavu wa pili huu. Uzidi kuangalia upate kitu kilicho bora zaidi. Ukija huku kuja kumalizia tu finishing ya mwisho kupigisha macho. Sio maswali mengi mda wangu, kitu ndo hiko. Yes. Kitu ndo hiki hapa mda wangu. Mbagala Chamazi kwa Mkongo hapa, full hati na title deed. Square mita 700 na change. Yes, naingia ndani sasa kwenda kuangalia mazingira ndani. Nazime macho yako, tuende kwa pamoja. Naingia ndani kwenda kuangalia mazingira halisi ya ndani. Asante, karibu. Yes, hapa nipo sitting room. Hapa sitting room muda wangu. Sebule kubwa, ile kule dining kama unavyoiona. Hapa ni koldo. Hii koldo ndo mlango wa barazani, unatoka barazani unakutana na koldo. Kulia kwa hapo sitting room. Unakuja hapa unakutana na dining room. Hii ni dining room.
Hii ni corridor kule, ndo kwenye vyumba kule. Vyumba moja, mbili, tatu. Vyumba kama vyumba vinne. Vyumba vinne vya kulala. Yes, hili hapa ndo jiko hili. Bonge la jiko. Bonge la jiko la kisasa la pano store. Hii ndo mashine ya maji ya kupandishia maji. Nyumba imenyooka dawa wangu. Nataja maelezo mengi. Cha msingi wewe njoo live uje kupiga macho. Njoo live site uje kukagua mzigo huu. Si wa kitoto mda wangu. Kwa bei poa kabisa. Njoo tumalize biashara hii. Njoo tumalize biashara kwa milioni 95. Haina maongezi mengi. Yaani ukifika tu mwenye utoki, yaani uchomoki. Kama uko serious mzigo huu huwezi kuiacha mda wangu. Angalia msebule kama uwanja wa taifa. Bonge la sebule rafia. Bonge la sitting room. Yaani kama ukikata nyumba hiyo ni mchawi, uweze kupata nyumba nyingine zaidi yote semote zaidi. Nyumba ina sifa zote. Iko karibu na barabara. Nyumba imenyooka, mitimia. Nyumba ya ukweli. Hivi ndio vyoo vya public, kuna bafu na kuna choo. Ile sema kupiga mswaki. Hii ni choo. Hapa ni choo. Hiko ni bafu. Yo tumalize biashara mda wangu.